bako mpomo na bapara nzoka na zayamba pona sepeli sayo ale chéri chéri tu es ma jolibili. Divini get mo musoge huku. Imba, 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 Isimwe kamera kwa nakawia sana miaka na miaka. Hapa jibo ulobini ni pona kipa Mr. Champagne. Shooting ya Mr. Champagne. Yoka ndenge na koyemba. Huu muziki ni mwambia ndo muziki wako kwanza napendaga, ni muziki wa Champagne unapendaga wa kwanza. Haya, sa Queen Modo Divine unaongelea tu kuhusu hii video ya Bajolibilite. Sina mengi ya kusema. Lakini mchunge mtaona. Hii ya kwanza. Hey, imefanywa na Heshima Pro, Heshima Miujiza. Heshima Miujiza. Siku ndio producteur amebakia Burundi. Producteur mmoja amebakia Burundi. Heshima. Anafanya vizuri sana. Champagne unaona aje kuhusu hii clip yako ya Majolibilite? Yo yo Mr. Champagne, Kagaringa wesho wesho, commando para commando, mo commanda ma commande de commande, tous les commandants qui commandent les autres commandants. Ma Jolibilite, new video, après la démarrer, l'accélérer. Je ne t'apprends pas ma Jolibilite. T'entends.